Bob Ndala, chairman matatu wa association Kisumu County. Sisi kama matatu wa Kisumu tumejaribu kujitayarisha ili tuweze kukabiliana na hii coronavirus. Kitu ya kwanza ambayo tumefanya ni kwamba tumeeleza watu wetu ambao wanafanya wanahudumu katika matatu waweze kutumia sanitizers kuhakikisha ambapo abiria wanaabiri kwa zile stations kama za stages waweze kuwapatia sanitizer watumie. Pia tumewaambia kwamba waweze kupanguza zile sehemu ambazo magari wale abiria wanakuzakuza katika magari. Nyingine ni kwamba tumeweza kuambia kwamba waweze kuweka hewa ventilation katika gari iweze kuwa mzuri, sio kwamba waweze kufunga zile madirisha kwa size zote, waweze kufanya ventilation ya gari ikuwe mzuri. Hii tangu ianze leo asubuhi, hii bani ya watu kutembea tembea wasile kufungwa, tumeweza kuadhirika kwa sababu watu wetu hakuna wenye wanatembea, kazi imekuwa chini kidogo, lakini bado hatujapata ile full information. Tunatarajia kupata by leo jioni na tunaweza kujua ni vipi imetuadhiri kama sekta ya matatu, lakini sisi kama watatu tumechukua zile vitu ambazo zifanywe kwa matatu ili watu wetu waweze kusafiri salama. Je suis venu à la maison.